Wanajeshi wa Urusi waliikomboa jamii ya huko Doroshovinka huko mkoani Kharkiv katika siku iliyokwisha kupita katika operesheni maalum ya kijeshi huko nchini Ukraine na kuwaacha wanajeshi wa Ukraine takriban 1000 wameuawa katika mapigano hayo ya saa kadhaa zilizokwisha kupita. Karibu sana katika undani wa operesheni za kijeshi za Urusi dhidi ya Ukraine kwa muda wa saa 24 zilizokwisha kupita, ambako utasikia idadi ya maafa na madhara makubwa ya wanajeshi pamoja na vifaa vya kijeshi kutoka mstari wa mbele wa kivita katika muda wa saa 24 zilizokwisha kupita. Wanajeshi wa Urusi waliikomboa jamii ya huko Doroshovinka mkoani Kharkiv katika siku iliyokwisha kupita katika operesheni maalum ya kijeshi nchini Ukraine na kuwaacha wanajeshi wa Ukraine takriban 1000 wameuawa katika mapigano hayo. Wizara ya Ulinzi ya Urusi imeeleza hivyo, ambako vitengo vya vita vya Urusi vya Magharibi vilikomboa jamii au makazi ya huko Doroshovinka mkoani Kharkiv kupitia operesheni haya ya kijeshi. Wizara ya Ulinzi ya Urusi imeripoti hivyo. Pia kikosi cha wanaanga cha Urusi kilidungua ndege ya kivita ya Ukraine inayofahamika kama Su-27 katika siku iliyokwisha kupita, ambako kundi la kaskazini la Urusi lilisababisha vifo vya takribani ya wanajeshi 205 wa Ukraine na kuharibu silaha 6 za adui katika eneo lake la uwajibikaji katika siku iliyokwisha kupita. Vikosi vya vita vya Urusi vya kaskazini vilisababisha hasara kwa wafanyakazi wengi na vifaa vya kikosi cha tanki, brigedi 2 zilizo na mitambo, jeshi la mashambulio la jeshi la Ukraine na jeshi la ulinzi wa eneo katika maeneo karibu na makazi ya huko Turia, Sadik, Prokodi na Yunakovinka huko mkoani Same. Kutoka katika upande huo, jeshi la Ukraine lilipoteza takribani wanajeshi 205, magari 3 ya kivita, magari 13 na mizinga 6 katika eneo hilo la mstari wa mbele wa kivita kwa muda wa saa 24 zilizopita. Pia vikosi vya Urusi viliweza kuharibu ghala la risasi la jeshi la Ukraine. Nalo kundi la mapigano la Urusi la Magharibi ambalo lilikomboa jamii hiyo lilisababisha vifo vya zaidi ya wanajeshi wa Ukraine 240 na kuharibu tanki 1 la adui na ghala 2 za risasi katika eneo lake la uwajibikaji katika siku iliyokwisha kupita. Katika kipindi cha saa 24 zilizopita, vitengo vya vita vya Magharibi vya Urusi vilisababisha hasara kwa uundaji wa brigedi 2 za mitambo, brigedi ya mashambulio ya jeshi la Ukraine na vikosi viwili vya ulinzi wa eneo karibu na makazi ya huko Kupiansk, Kamenka, Mosikovica katika Jamhuri ya Watu wa Donetsk. Kwa upande huo, Ukraine ilipoteza zaidi ya wanajeshi 240, tank 1, magari 4, bunduki 3 za kivita kutoka nchi za Magharibi na vituo viwili vya kivita vya elektroniki katika eneo hilo la mstari wa mbele wa kivita kwa muda wa saa 24 zilizopita. Pia vikosi vya Urusi viliweza kuharibu maghala 2 ya risasi ya jeshi la Ukraine. Wizara ya Ulinzi ya Urusi ilieleza hivyo. Nacho kituo cha mapigano cha Urusi kilisababisha takribani vifo 450 kwa wanajeshi wa Ukraine na kuharibu mizinga 2 ya adui katika eneo lake la uwajibikaji katika siku iliyokwisha kupita, ambapo vitengo vya kituo cha vita viliboresha msimamo wake wa busara na kusababisha hasara kwa muundo wa brigedi nzito ya mitambo, brigedi 2 za mechanized, brigedi ya Jiga ya jeshi la Ukraine na kikosi cha walinzi wa kitaifa katika maeneo karibu na makazi ya huko Ulianovinka, Tarasovinka katika Jamhuri ya Watu wa Donetsk. Kwa ujumla, jeshi la Ukraine lilipoteza takribani wanajeshi 450 kutoka upande huo, lakini pia magari 2 ya kivita ikiwa ni pamoja na shehena ya kivita ya M113 iliyotengenezwa huko nchini Marekani, magari 2 na bunduki 2 za kivita katika eneo hilo la mstari wa mbele wa kivita kwa muda wa saa 24 zilizopita. Nalo kundi la mapigano la Urusi la Mashariki lilisababisha takribani vifo 160 kwa wanajeshi wa Ukraine na kuharibu mfumo wa mizinga uliotengenezwa huko nchini Ufaransa kwa muda wa saa 24 zilizokwisha kupita, ambapo vikosi vya vita vya Urusi vya Mashariki viliendelea kusonga mbele na kuingia ndani kabisa mwa ulinzi wa adui, yani Ukraine,
na kusababisha uharibifu kati ya wafanyakazi na vifaa vya brigedi 3 za jeshi la Ukraine na kikosi cha ulinzi wa eneo katika maeneo karibu na makazi ya huko Ondradinoye, Bogatry na Volnoye Po katika Jamhuri ya Watu wa Donetsk. Kwa ujumla, katika ukanda huo, jeshi la Ukraine lilipoteza takribani wanajeshi 160, magari mawili ya kivita, magari manne na mtambo wa kujiendesha wa milimita 155 uliotengenezwa Ufaransa wa Caesar katika eneo hilo mstari wa mbele wa kivita kwa muda wa saa 24 zilizopita. Pia vikosi vya Urusi viliweza kuharibu kituo cha vita vya kisasa yani elektroniki na ghala la risasi la jeshi la Ukraine. Nalo kundi la vita la Urusi Dnipro lilisababisha takribani vifo 80 kwa wanajeshi wa Ukraine na kuharibu vifaa vya adui na ghala za vifaa katika eneo lake la wajibikaji katika siku iliyokwisha kupita, ambapo vitengo vya vita vya Urusi Dnipro vilisababisha hasara kwa uundaji wa vikosi viwili vya ulinzi wa pwani vya jeshi la Ukraine na vikosi viwili vya ulinzi wa eneo katika maeneo karibu na makazi ya huko Kamenskoye huko mkoani Zaporizhzhia. Jeshi la Ukraine kwa ujumla lilipoteza takribani wanajeshi 80, magari matatu na bunduki ya kivita katika eneo lake la mstari wa mbele wa kivita katika siku iliyokwisha kupita. Kwa kuongezea, vikosi vya Urusi viliweza kuharibu kituo cha vita vya elektroniki, vifaa vya kijeshi na ghala za vifaa vya jeshi la Ukraine. Pia vikosi vya Urusi vilishambulia viwanja vya ndege vya kijeshi vya Ukraine na kituo cha mafunzo cha huduma ya walinzi wa mipaka ya Ukraine katika siku iliyokwisha kupita, ambapo ndege zinazofanya kazi kushambulia magari ya angani yasiyokuwa na rubani, askari wa makombora na makombora ya vikundi vya vikosi vya Urusi vilishambulia miundombinu ya viwanja vya ndege vya kijeshi, kituo cha mafunzo cha huduma ya walinzi wa mipaka ya jimbo la Ukraine, maeneo ya kurusha mashambulizi ya ndege zisizo na rubani, maghala ya risasi na pia maeneo ya kusambaza kwa muda ya sehemu za jeshi la pili la Ukraine. Pia vikosi vya ulinzi wa anga vya Urusi vilidungua ndege 189 za angani zisizokuwa na rubani na mabomu 7 aina ya JDAM katika siku moja iliyokwisha kupita, ambako uwezo wa ulinzi wa anga uliweza kuharibu mabomu 7 ya angani ya JDAM yaliyotengenezwa Marekani na magari 189 ya angani yasiyokuwa na rubani. Wizara ya ulinzi ya Urusi imeeleza hivyo au imeeleza haya katika ripoti yake ya operation za kijeshi dhidi ya Ukraine kwa muda wa saa 24 zilizokwisha kupita. Ripoti zaidi zinafuatia hapo baadaye. Usiache kunitembelea kila siku na kila wakati kwa ripoti zingine zaidi kutoka vita vya Urusi na Ukraine.